watu wajitambue. Kujitambua ni neno moja, ina sound simple but ina maana nyingi sana. Ukijitambua utajua haki zako, ukijitambua utajua haki za mwenzako, pia utamtendea haki kama vile dada Atwa amesema. People to eradicate poverty, yes, and to take action in the society, and to to educate the neighbor, to educate the young, to take action in justice and peace. Ujumbe wangu mostly unaenda kwa vijana. Nataka kuambia wajiamini, wako na ile self confidence. Unaona, mtu asikae nyumbani aseme oh mimi sijasoma, oh mimi sina wazazi. So long as wewe uko normal, uko na akili timamu, na uko na mikono yako yote na miguu. Kuna watu hata ambao ni walemavu but wamejiendeleza. Unaona, kwa hivyo watumie ile akili, wako na ile open mind. Mtu akiamini hivyo ataanza, hata kama ni kuuza karanga, na akijua ku save pesa na ku invest, najua anaweza kujikomoa katika hali ya umaskini. Kwa sababu gani? Afrika 60% ni vijana na wengine wote ni wale wazee. Sasa hao wazee, maisha ambayo tunaishi saa hii sisi ni hao ndo walitengeneza, si ndio? Sasa kama vijana wa sasa watalala, kizazi kijacho wataishi maisha yapi? It's high time vijana wajitambue na watake responsibilities, wache kukaa vijiweni wakicheza inmate draft, wache watafute kazi wafanye, na wajiunge na vijana wengine ambao wameendelea, watafute ushauri, kwa sababu si lazima uende shuleni ndio upate elimu. Kuna elimu tajiri, yani ile elimu ya maisha tukiipata tunaweza kujiondoa katika hali maskini. Sawa. Niva, thank you so much. Okay, welcome again. Tumalizie. Kwa tunajua kwamba hiyo YPP inafanyika sasa katika mkoa wa Dodoma kwa mara nyingine. Mahali gani inaenda kufanyikia? Kuna kiingilio na namna gani ya kuweza kufika pia? Na hilo ndilo jambo kubwa sana ili watu wa Dodoma na wasikilizaji waweze kufahamu. YPP sisi hatuna sehemu kwamba tunakaa hapa tuaje. Yes. Tunawafuata watu. Kwa hiyo ni sisi kama nilivyosema, kama hapa Dodoma kuna branch ya WCA. Kwa WCA sisi ndio tunaona host tunapokuja hapa. Kwa hiyo wenyewe ndio kwamba tutafutia sehemu ambazo watu wakutana nao. Okay. Na tunapofanya tunafuata sehemu waliko na kufanya hizo show na workshop. Lakini sasa ingine tunafanyaga flash mob ambapo tunakaa sehemu ya wazi na kuwavuta watu waweze kuja kusikiliza. Kwa hiyo ni kuwafuata watu, sio kama kuna kiingilio wala nini. Ila ambacho tunachoomba wananchi, waamini tunakuja kuwaletea elimu, sio kuwaletea hela. Atumfundishi mtu atumpe mtu samaki, tunamfundisha kuvua samaki. Sasa kwa sababu labda mpe ifanye hivi au